yangu amechinjwa hapa kwa duka yake. Sisi tumestuka sana. Tunaomba tu Mungu atusaidie atupatie nguvu. Hasa tujue ni nani amefanya hiyo kitu kibaya. Tumestukia sibue tumepata kama mwili ya ndugu yangu hapo kwa nje ya duka yake. Vile ilifanyika sisi hatuwezi kujua. Kwa hivyo tunaomba tu usaidizi mtu yote ama serikali ili tujue ni nani amefanya hiyo kitendo. I got the information this morning that there is an incident which occurred at Kobuolo Academy school. When I reached there, I found that Arthur Arua Obuolo died, and the cause of the death, he noticed that he was attacked by unknown people who cut him to death. This one was worse. Even since I start working in this department, I never come across of such condition which I noticed, because the head cannot be seen in any way. This thing occurred last night. So when the pupils were coming to school this morning, they are the people who got the body outside the office. So it is a surprise. It's really worrying, because this is something that has never been realized in West Kanyamkago as a ward. So it has come as a serious surprise to the community. So I'm just urging the residents of West Kanyamkago that there are characters that when you meet and you've never seen them around, the fishy, some people who are very fishy characters, people you have never met around, please make sure you alert either the area assistant chief or the area chief or the police officers. Because when I came here, we realized that body, it was cut from the neck, and then they also chopped off the skin of the head. They removed one of the eye. So if you analyze the criminal activity that was carried out on that body, those people, their main intention was to kill and nothing else. So kwa hii leo tunaomba kama msikie msema ongea chifu ameongea hata tulikuwa hapa na chairman yetu ya safiti na DC hata hiyo wani tulikuwa hapa wose tulikuwa nao hapa. Tunataka tusijisaidiane kabisa. Ile yote mmesikia, hata mtu ametoka mbali na mmesikia msema ameeleza nini. Hii sio umbwa. Inakula hata muone. Si kweli? Na sio umbwa. Hii sio umbwa. Tunataka mtusaidie kabisa, hata kama umetoka wapi, mtoke tu tupatie information hii kidogo tu kwamba tumefikiria namna hiyo. Muone hata si yetu walikuwa hapa. Tunataka kuwapatia information wale wanakaa mbali. Sisi tuko kwa ground. Tuwapatie information hii yote, to make sure hii mtu apatikani. Tutaki kitu kama hii erudia hapa isi mingiri tena. Na tuwafungwe.